interested that I call on fire Black Friday. Tukua. Kai dad, vitu mingi ziko on offer. Dad, Chris. Tukua. Kai dad, naifi potato Chris ingine. Tukua. Kai dad, bubbly. Tukua. Nichukulia dad. Kai, aki vitu mingi ziko on offer. Mom nilikuwa nataka adi nyanya. Mom, kujo nibaye adi vanilla strawberry. Mom. Nibaye I cake snack orange. Mom, nibaye easy ring. Mom, nilikuwa nataka nibaye potato crisps and yeni chili lemon. Mom, nataka nibaye dry roasted. Mom, Sophia, nilikuwa nataka kujo nibaye sauce. Mom, nimecheza na ikavunjika nataka nibaye nenda home.